Mengi ambayo tunapokea katika mitandao ya kijamii. Labda mtu anataka kujua banda langu nikilitengeneza nje ya fence itakuwa ni sawa, au banda kama nitaliweka juu ya ghorofa juu itakuwa ni sawa. Mwingine anafikiria hadi kutengeneza banda juu ya mti ili njiwa wake waweze kukaa pale juu ya mti, na mwingine anataka kutoa chumba katika nyumba yake, chumba cha ndani kimoja, alafu njiwa wawe ndani. Sasa tuangalie sifa tu ambazo zitalifanya hilo banda litakuwa miongoni mwa banda bora na nzuri kwa ajili ya mifugo ya njiwa ya urembo. Kitu cha kwanza kabisa tuangalie muundo mzuri na mpangilio wenyewe wa banda. Kwa mfano banda unavyoliona hapa nyuma lina vyumba ambavyo vingine vina upana wa futi 2.5 na jengine lina upana wa futi 2. Kwa hiyo hii inategemea tu kwa mujibu wa njiwa utakaoweka ndani. Kuna wengine wana maumbo madogo, lakini kuna wengine wana maumbo makubwa. Inabidi waweze kukaa kwenye vyumba vya futi 3. Alafu kitu kingine katika muundo wa banda unatakiwa uweke sehemu tofauti. Uhakikisha kwamba njiwa wana sehemu kidogo za kukaa na kuenjoy, na sehemu nyingine wanaweza wakatumia kwa ajili ya kutaga na kutamia. Kama unavyoona hapo, njiwa yule pale amekaa ametamia. Sasa kitu cha pili, uzingatie usafi. Siku zote katika mifugo kitu cha kikubwa ni usafi. Usafi, kwa mfano njiwa atakuwa kwenye chumba, kama atakuwa kwenye chumba, hakikisha kwamba sakafu yako unaweza kuisafisha katika njia rahisi. Sio kuna vitu vingine umeviweka pale chini unashindwa hata kupitisha ufagio, inakuwa huwezi kusafisha. Alafu vile vile kunatakiwa ukavu. Asilimia kubwa ukiweka kwenye chumba utakuta unaweka chakula alafu baadaye wanaoga, wanamwaga, kwa hiyo panafanya unyevu. Kitu hicho kinakuwa hakitakiwi. Iwe ni rahisi vile vile kuweza sehemu yoyote, kwa mfano unataka kwenda kuifanyia usafi, iwe ni rahisi. Kuna mabanda mengine yanatengenezwa huwezi hata kuingia ndani. Yaani chumba tu unakuta kimlango tu njiwa anaingia, anatoka, lakini huwezi kufanya chochote. Hata njiwa ndani unaweza kukuta hata kama amepata athari ya ugonjwa unashindwa hata kuingia kumtoa na kumsaidia. Sasa sifa ya tatu, uangalie uingizaji wa hewa. Tunazungumzia hewa, kwa kuna matundu ya kutosha ya kuweza kuingiza hewa, na vile vile upepo uweze kuingia kwa wepesi, lakini usiwe upepo mkali. Kama banda umeleka juu ya ghorofa juu, alafu unakuta haujalizungushia chochote, hata maplastiki liko open kabisa, kwa hiyo upepo unakuwa mkali, wanaathirika wale njiwa, mpaka njiwa wadogo wadogo wanakuwa wanaathirika. Kitu cha 4, mwanga wa kutosha. Kwa mfano njiwa wako umewaweka ndani kwenye chumba, hakikisha kwamba kuna sehemu unapita mwanga wa jua, kwa sababu mwanga ni dawa na ni tiba kwao. Ikiwezekana unaweza hata ukatoa kwa mfano bati, baadhi ya bati kadhaa, halafu ukaruhusu mwanga wa jua ule wenyewe kabisa ukaingia ndani. Hiyo inakuwa ni jambo bora zaidi, kwa sababu watapata kukaa na kuota lile jua. Alafu kitu namba 5, tuzingatie sana katika masuala ya usalama. Usalama huu ukoje? Unakuta mtu unatengeneza banda lakini labda kuna paka karibu, kuna panya, kuna nyoka, kuna wadudu wabaya ambao wadudu hatari wanaweza wakaingia kwenye banda. Hicho inaweza kikaathiri muendelezo wako katika masuala ya kiufugaji, na ukavunjika moyo, mwisho wa siku ukajiona unafanya kitu ambacho hakina faida. Kwa hiyo hakikisha unaliwekea, kama ni wavu basi weka wavu ambayo itakuwa ni ngumu, mdudu yote hawezi akaingia. Kwa mfano hizi wavu unapoziona hapa nyuma, hizi wavu hapa hakuna panya, ndio maana, lakini ingekuwa kuna panya basi ningeweka na vile wavu nyembamba. Kwa hiyo hawataweza kuingia wale panya, wala nyoka hawataweza kuingia. Kinga, tuangalie kwenye upande wa kinga dhidi ya hali ya hewa pia inapobadilika. Wakati mwingine huwa tunakuwa tuna joto kali au tuna baridi kali, au mvua unakuta inakuwa ni kubwa. Sasa vitu kama hivi, kuna watu wengine wanaishi sehemu za mikoani, kunakuwa kuna baridi kali baadhi ya kipindi. Kwa sisi hapa Dar es Salaam na Zanzibar hali ya hewa yetu inakuwa ipo wastani na ipo standard. Kwa hiyo banda unaweza ukaliweka popote ikawa haina shida. Alafu kitu kingine, sehemu mahali pa kutagia panatakiwa pazingatiwe, pawe pasafi na pawe pana ukubwa wa kutosha kwa ajili ya njiwa. Kuna njiwa wengine wakubwa, kwa hiyo hawawezi kukaa kwenye viota ambavyo vidogo, na wakati mwingine hukaa wawili.
Sasa kwa mfano kwamba hawa French unaowaona hapa nyuma, hicho ni kiota kinatosheleza kabisa. Sasa na swala jingine labda la kukumbushia na la mwisho ni urahisi wa matumizi ya kuwapa maji na kuwapa chakula. Kwa mfano hapa unavyoona ni rahisi sana kuweza kuwapa chakula, alafu na maji vile vile ni rahisi sana, unatoa tu unabadilisha maji kwa haraka. Asante sana kwa kunisikiliza.